watu wa mikoani nawaambia tunawakaribisha Mbeya. Tunauza michele mizuri, bei nzuri. Okay, asante. Kaka, habari yako? Salama. Unaitwa nani? Leonardi. Okay, wewe hapa Mbeya unajishughulisha na nini hasa? Mimi hapa Mbeya mimi ni mkoboleshaji upaleta. Tuelekeza hiyo paleta manake nini, wengine atufahamu. Paleta nini? Ni muendesha mashine mkoboleshaje. Okay. Una kipaji chochote? Mimi kipaji changu ni hicho kwa ajili ya ukoboleshaje. Okay. Unajua kama BSS iko Mbeya? Ushawahi kumshawishi hata mtu ndugu yako mwanao kwa sababu nenda kaonyeshe kipaji chako? Hamna. Anyway, ukanda huu unaona kipaji chao kikubwa ni kuuza michele. Hawana habari. Mungu baba, hii kushuka hapa natakiwa uwe mtu wa mazoezi kidogo. Dogo mambo? Mzima? Mzima. Unaitwa nani? Dogo hataki kabisa kunisemesha. Hataki kabisa, hana habari na mimi. Yaani yuko kikazi zaidi. Hataki kabisa kunisemesha. Niko hapa ngoja nimsalimie mamangu. Habari yako? Nzuri. Pole na kazi. Asante. Na hongera na kazi. Asante sana mwanangu. Mimi nataka uniambie mama kule ameniambia kwamba pengine ardhi ndio inafanya mchele wa Mbeya uwe mzuri. Sababu nyingine ambayo inaweza kufanya kwamba watu wa mikoani watake sana mchele wa Mbeya. Kwa sababu mchele wa Mbeya ni mzuri na kila sehemu uko huko iko tofauti tofauti. Kuna tuna mchele wa Kamsamba. Okay. Tuna mchele wa Kiela na tuna mchele wa Mbalali. Okay. Unajua sisi tumekuja kwa ajili ya kusaka vipaji. Yeah. Watu ambao wanaweza ukaimba, watu ambao wanaweza wakachana, talanta tofauti tofauti. Wewe una kipaji chochote mamangu? Hapana, sina kipaji. Hata kuimba kwaya, mimi nimeambiwa kwamba Mbeya kuna vile vipaji vingi, watu wanaimba sana kwaya, yani hata hicho. Hapana, ila mimi chukua kwa sababu ni mtaalamu wa mchele. Okay. Asante sana kwa time yako. Bado tuko katika soko la Kabwe. Tunaongea na wafanyabiashara tofauti tofauti kuangalia mwamko wao kuhusiana na BSS, mwamko wao katika upande wa biashara na jiji kwa ujumla, kwa sababu mwisho wa siku sisi tuko hapa kuangalia wana Mbeya. What's poppin'?